simu yangu ni barabarani. Barabarani. Kutembea. Kutembea. Kwa hivyo ukilapita hapa nitembee mpaka kesi. Kutembea. Acha hiyo gari acha toka hapa chini. Sawa. Sio chenga chizi hii. Unanyunyizia tu hii. Hii ni mozzarella. Mozzarella. Aha. Ya. Sasa nataka masai stick na tumii nyama kuchemsha. Hii nyama kuchemsha tu. Hii iko processed kabisa. Aha. Kwa hivyo ni ng'ombe anachinjwa basi kwa nyama kuchemsha. Nyama kabisa kabisa. Aha. Eh. Hii nyingine hii ndio beef lakini processed. Ni Italian sausage. Aha. Kwa hivyo ni kabungavu. Na kwa butchery kuchemsha basi. Kuchemsha hiyo. Aha. Na kuna unajazajaza nyama, una uchoyo? Sina uchoyo kabisa, nataka kabisa kwa kama mimi. Muhimu. Muone kabisa kwamba sendi gym. Naja audit, naja. Alafu, tunatumia mushroom. Aha. Masaisi? Mushroom. Kuna mushroom. Uyoga, inaitwa uyoga. Uyoga. Aha. Tunatumia uyoga. Tunatumia pilipili hoho. Pilipili hoho, za kawaida. Za kawaida. Za kawaida za mchanganyiko wa rangi za red, za green, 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 za green. Hivi vyote unakatakata sangapi, manake naona umekuja hapa asubuhi na vyote viko tayari. Hizi za kule zikiwa zimetayarishwa tayari. Kazi yetu sisi ni kutengeneza pizza. Ah, ni kuchanganya tu. Kuchanganya tu. Okay. Tomato vijake tu tunakata. Lakini hizi zingine zote, hizi zingine zote. Kwa mtu akikosea hapa ni shule tu mpaka tomato. Punishment. Job. Punishment ni kata tumati. Si unileta CV. Hata yako unileta jana. Jana nileta CV. Sasa utaniona ni mapiga yake. Kichelewa kazi. Lakini wewe utakuwa hata jambo tumati. Na kuna kama Swahili pizza. Kuna Swahili pizza. Kuna Giriama pizza. Ah, Giriama kina bado pizza. Kwa hiyo hatujafika Giriama ni hapo. Okay. Sasa huu muda tumetumia hapa wa kutengeneza hii pizza unafaa ukuwe dakika tatu peke yake. Dakika tatu peke yake. Kuhakikisha mtazamaji akija hapa anapata pizza na dakika 10. Na dakika 10 peke yake. Ukiagiza nikuletea nyumbani, unaipata within 30 minutes. 30 minutes. Kwa sababu dakika tatu za kuitengeneza, dakika 7 za oven, hizo ni dakika 10 alafu inatoka. Unajua kuna mwenzangu Leeds anakaa maeneo ambayo ina accessible. Kwa nasema ni lifi sabat. Radius yetu ni 10 minutes. 10 minutes. 9 to 10 minutes. Aye. Tumaombi ya pizza lazima ikuwe 10 minutes kudumu. Yeah, 10 minutes. Kwa hivyo kule kwa kazini mnafika. Ah, tunafika kabisa. Aha. Kwa tunafika hata katika 15 tunafika. Aha. Sasa pizza kama hii kwa bwanangu Leeds. Unajua mzee wa nguvu huyo wao wa serikali. Tukiswipe hiyo kadi yake amenituma nayo, hii itamgharimu shilingi ngapi? Hii ni 1,350 pekee. Tengeza hata 10. Hata nitakuletea na hiyo hiyo bei. Hiyo hiyo bei. Hiyo hiyo bei. Hakuna ya kuongezewa. Hakuna ya kuongezewa. Ah, Odito onaje tengeze 10, sivyo? Hiyo ndo nachukua. Nimeiva kabisa. Hebu jaribu nione. Hivi tayari iko tayari. Iko tayari. Sio problem. Sikusema unapenda wa Masai. Siogopa Masai. Tayari kabisa. Naeka kukoku. So wana honi ni chongwa chongwa ya chongwa na kisu gani? Kuna kisu yake speciali ya kwa kisu. Sorry. Naka ukatao mpo, jimela nipeta.